Karibu. Nani na size? Sasa. Nimekuta yule. Ha? Nimekuta yule. Eh, yupo. Mkangu. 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 Nini bwana? Sumbufu tu. Kuna mgeni. Aliko mkeni mkangu. Nani kama tena mkangu? Mkangu mimi. Eh? Unamjua mgeni anakuja ni nani? Nakuja unamjua mgeni anakuja ni nani? Ah, nenda nje kama zaifa vyombo huko. Ndio. Shit. Hani. Wewe. Nini tena jamani? Hivi hii namba ina 52 ya nani? 52 ni mjomba wangu. Mjomba wako ni 63? Ndio. Sitati. Hapa sijui tu la utando ataniana uwe. Na ananiita mimi mke. Jamani amekuta wewe mke. Wewe. Acha kunitania mimi. Jamani tuanzie hapo. Eh? Acha kunitania. Eh, leo mimi nikulanganya mimi wewe kweli? Toka mbele. Usifanye hivyo. Afu wewe, chukua simu chako hicho. Jamani kwa kulifanya mimi hivyo. Wewe. Afu unanitania eti? Jamani unanitania? Nafikiri nimekosa ni jamani. Unanitania? Lakini mimi naongea. Unanitania? Naongea kweli jamani, lakini wewe sio mpenzi wangu. Kwa una hapana mimi unanisingizia mimi sio mpenzi wangu. Mimi kwa mimi wewe. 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 Unanitania ngine kwa hiyo? Hivi ni vipi? Hivi jamani za nini? Jamani. Ndio. Eh? Mimi tunaona mimi ya kuna nini ya kugaramia wewe? Nataniwa naomba nisamee mume. Nenda kwa mume wako bwana. Nisamee mume wangu natamani. Amekuwa tena mume. Nenda kwa mumeo kule bwana. Hapana, nitakuwa kwa sababu. Siende kwa mumeo. Hapana ndio mume wangu. Kaka, mchukue mkeo bwana. Nitalipiga hili mimi. Ataniua huyu mkeo mume wangu. Sia kaka. Njoo mchukue mkeo kaka. Hapana, wewe ndio mume wangu. Inuka basi. Yaani hili mimi nitalimaliza hili. Nenda. Nijinga hili. Yaani wewe nenda kwa mumeo. Ataniua. Yaani nenda kwa mumeo. Nitalimaliza. Kijana. Nani yako huyu? Eh? Ah! Nani yako huyu? Niambie. Utaniua. Utaniua. Niambie.